Kapi, it's a family-run business. We employ 170 people, one European and 169 Kenyans. So we're very proudly Kenyan. We have a very high percentage of females. Kampuni imetusaidia sana kwa sababu nimekuwa na uwezo wa kulea watoto. Familia yangu wameza, watoto wangu wameza kuenda shuleni wote na manage kuwapeleka mpaka high school na college. Na tunashukuru sana kwa support ya mwenye kampuni. Tangu niingie hapa, sijaipata ugonjwa kutoka kwa hizi dawa. Ati mpaka nimelazwa hospitali. Sasa kama unaona kama ni mask, wacha, apart from COVID, mask imekuwa hapa tangu. Sababu kuna section ile ukienda kufanya inabidi lazima uvae like milling hapa. Ilikuwa tangu zamani tunavaa. Kapi endless. Wonderful Kapi. God gave us that measure. We are flourishing together. Our Kapi endless.